الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wamegawa moyo katika aina tatu. Wakasema kuna moyo ulio hai, huo ni moyo wa mu'min. Kuna moyo uliokufa, huo ni moyo wa yule asiye mu'min. Alafu kuna moyo unaoumwa, huu ni moyo wa mu'min ambaye imani yake ni dhaifu, na wakati mwingine unakuwa ni moyo wa mtu mnafiki. Na moyo ukitengenezeka ukawa sawasawa, mwili wa mwanadamu wote unakuwa sawasawa sawasawa. Hiyo ni moyo huu wa kudunda, physical heart, au moyo wa maana ya kiroho, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, likitengenezeka unatengenezeka mwili wote, likiharibika unaharibika mwili wote. Na wanazuoni wakatuambia tufahamu kwamba nyoyo nazo zina maradhi kama ilivyokuwa miili yetu ina maradhi, na maradhi ya nyoyo yanatokana na fitna. Na fitna wakatueleza ziko namna mbili: kuna fitnatu shahawat na kuna fitnatu shubuhat. Kuna fitna ya matamanio, kwamba mwanadamu anatawaliwa na matamanio yake na ndiyo yanamuongoza kwenye kila anachokifanya, badala ya kutawaliwa na imani yake ndio imuongoze na kudhibiti matamanio yale. Lakini kuna fitna ya shubuhat. Shubuhati ni yale mambo ambayo yanaingia katika moyo wa mwanadamu, au fikra zinazomuingia mwanadamu zinazompelekea kwenye kile kinachoitwa mgogoro wa kiimani, faith crisis. Anaanza kuhoji mambo katika imani yake, na kwa kuhoji kule matokeo yake inamtoa katika dini. Fitna ni jambo tulilotahadharishwa sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaambiwa kwamba fitna ya shahawati, ile ya matamanio, huwa inamzuia mtu kuwa na subira. Akitamani kitu kina taratibu za kukifuata, lakini yeye kwa sababu anafuata matamanio yake hana haja ya kufuata taratibu zile, wala hajali kama njia anayoitumia ni halali au ya haramu. Na ndio hivyo hivyo kwenye fitna ya shubuhati, inazuia yakini ya mtu, inaharibu itikadi yake na inampeleka katika kupotea. Kwa hivyo kila mmoja wetu, wanazuoni wanatuambia, anatakiwa afanye jitihada ya kujikagua vizuri, isije kuwa yeye ni katika wale ambao nyoyo zao zinaumwa, anahitaji matibabu. Kila mmoja wetu afanye jitihada ya kuepuka zile fitna ambazo akiziingia zinaweza kumtoa katika imani yake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا، استغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi ya nyoyo yanatokana na fitna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba maneno ambayo pengine kipindi chetu cha leo tunayaelewa kwa upana zaidi. Aliwaambia, tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan udan, kwamba fitna zitakuwa zinasogezwa, zinapelekwa, zinaonyeshwa katika nyoyo kama vile mkeka au jamvi mtu anaposuka kipande kwa kipande. Au mapokezi mengine yamekuja audan, kwamba itakuwa zile fitna zinaonyeshwa, zinarudia mara nyingi. Kisha akasema, fa ayu qalbin ushribaha, moyo wote ule ambao ukionyeshwa fitna zile utazinywa, nukita fihi nuktatun sauda, ndani ya moyo ule kutakuwa na doa jeusi. Wa ayu qalbin ankaraha, na moyo wote utakaozikataa kuzinywa fitna zile, nukita fihi nuktatun bayda, ndani yake kutakuwa na doa jeupe. Hatta tasira ala qalbaini, mpaka nyoyo zitakuwa kwenye namna mbili. Ala abyadha mithli safa, kutakuwa na moyo mweupe mfano wa jiwe jeupe gumu kabisa. Fala tadhurruhu fitna, moyo huo hautodhuriwa na fitna ya namna yoyote, sababu jiwe lile gumu haliweki vumbi ya namna yoyote. Kwa hiyo moyo umefananishwa na jiwe hili, kwamba moyo huu hautodhuriwa na fitna, kwa sababu utakuwa umejaa imani, umejaa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umejaa kushikamana na yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kisha wal akharu aswad murbada, na moyo mwingine utakuwa mweusi sana, kalkuzi mujakhia, kama gilasi au bilauri iliyogeuzwa chini juu. Gilasi, kikombe kikigeuzwa, huwezi kumimina kitu kikaingia. Kwa hiyo anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna moyo utakuwa namna hii kutokana na kunywa zile fitna. Ukiwa kwenye daraja hii, la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, moyo huu hautofautishi kati ya jema na ovu. Anaweza kuwa anakuja msikitini anaswali, lakini bado anazini, na anaona hivyo vitu viwili havikutani, havina tatizo. Anafanya yanaonekana mazuri, lakini na maasi yuko nayo, hatofautishi, kwa sababu ule moyo ni kama glasi iliyogeuzwa. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haujui jema wala ovu illa ma ushriba min hawahu, isipokuwa kile ambacho moyo ule umekunywa. Wanazuoni wakatuambia ni kama vile nguo inapotiwa rangi, ndio mfano aliopiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kunywa. Nguo ile ikitiwa rangi nyeusi, ikishakolea, huwezi kutofautisha kati ya nguo na ile rangi, vyote vinakuwa sawa sawa. Moyo huu ambao utakuwa umekunywa zile fitna, zikishakolea, huyu ukimwambia betting haramu hawezi kukuelewa, ukimwambia riba haifai hawezi kukuelewa. Pengine atabadilisha jina tu, ataita commission. Na ukimwambia haifai atasema maulama wameikhtilafiana. Lakini kuona na kutambua kwamba jambo hili halifai, haelewi tena. Kwenye sura hii
hakuna yoyote kati yetu anasalimika. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa alikuwa akiomba sana dua hii, ya muqallibal qulub, Mwenyezi Mungu mwenye kugeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, thibitisha moyo wangu kwenye dini yako. Kama yeye kwa daraja na sifa aliyokuwa nayo alikuwa akiomba dua hii, hapana shaka yoyote sisi tunatakiwa tuombe sana. Kipindi chetu ndio kipindi cha fitna nyingi, matangazo ya maasi mbalimbali tunayoyaona yanaonekana kwa wingi zaidi, na kadiriwa matangazo tunayokutana nayo kwenye social media, kwenye television na kwingine, kwa siku inafika 4,000 mpaka 10,000. Mengi ya hayo ni fitna zinasogezwa katika moyo wako, udan au audan, mara nyingi zinarudia dua hii, ya muqallibal qulub, mwenye kugeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dini, thibitisha moyo wangu kwenye dini yako. Dawa ya maradhi ya nyoyo sio kuyarundika katika moyo wako. Baadhi ya wanazuoni wanasema imeelezwa kwamba fitna hizi zitakuwa nyingi kwa sababu mtu atakuwa anarundika, haleti toba, hamuombi Mwenyezi Mungu na kujiepusha nazo. Kila kinachokuja anakunywa, anajaza kwenye moyo wake, na anadhani kwa kuweka hivyo mradi anafanya kheri, yale hayatojulikana. Anaficha kwenye simu yake, kuna password za kila namna huko, anayaficha, anayoyajua ni madhambi, ni maasi, lakini anaficha. Katika surat Muhammad aya ya 29 Mwenyezi Mungu anatueleza maneno ya kutufanya mimi na wewe tutafakari. Baada bismillahir rahmanir rahim anatuambia, amhasiba alladhina fi qulubihim maradhun, hivi wanadhani wale ambayo kwenye nyoyo zao mna maradhi na wanayarundika, hawataki kuyatoa. Wanadhani an la yukhrij Allahu adghanahum, kwamba Mwenyezi Mungu hatoyatoa hadharani siku moja yakaonekana na wengine. Dawa si kutengeneza password nyingi kwenye laptop yako, kwenye tablet, kwenye simu. Dawa yake ni kutoa yale mambo, kumwomba Mwenyezi Mungu toba, ujiepushe na hali ile na uzikimbie zile fitna. Haifai kwa muumini kujiaminisha kwamba mimi hizi haziniumbishi na dini yangu. Tuige mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub, mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, thibitisha moyo wangu kwenye dini yako. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.